Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati dirisha kubwa la usajili likiwa liko wazi kwa sasa, wachezaji wengi wanahusishwa kutoka timu hii kwenda timu nyingine, ambapo Dar es Salaam Africans nao hawako nyuma, wakiwa wanahusishwa na wachezaji wengi kweli kweli, hususan wale wengine wanaotoka Kongo. Na sasa kuna Burkina Faso ambaye anahusishwa kutoka kunako mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani, ambapo inadaiwa kuwa anatupia kweli kweli nyavuni. Taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans zinaeleza kuwa dili lao la kumsajili mshambuliaji aliyemaliza mkataba wake kwenye klabu ya Zamalek, Farjani Sassii, limeshindikana rasmi, kama vile lilivyoshindikana lile la Kambore kutoka timu hii ya Kaizer Chiefs, kwa kuwa mshambuliaji huyo Farjani Sassii mshahara wake anaodai ni mkubwa kweli kweli, akiwa anadai kiasi cha shilingi milioni 110 kwa mwezi. Kiasi hicho ni kikubwa kweli kweli kwa timu za Afrika Mashariki kuweza kumlipa mchezaji, ikizingatiwa kuwa vilabu vyetu ndio vinaanza kujiinua katika hali ile kubwa ya kiuchumi. Basi sasa tutetesi za usajili kutoka ndani ya Dar es Salaam Africans kwa siku ya leo. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, sasa kusubscribe channel yetu. Asante sana.